this region, eastern, northeastern, and discussed issues around the trafficking of cannabis from Ethiopia, which is the biggest challenge we now have as a country. And from the previous discussions that we have had between those two regions, it became really that we needed to bring on board the central Kenya, because the central region is also partly affected by this trafficking. And we have also discussed the routes that lead to the coast region. And therefore, today we have been here basically meeting those four regions. We have the regional commissioners from both four regions I mentioned, and we have their police commanders, and we have of course brought on board the anti-narcotic police unit we have today, because basically a lot of the we work with them. So the purpose for the meeting today was basically to review the traffickers normally are very, very good in responding to effort by the security operations. So they come up with new innovations, they come up with new concealment methods, they come also up with new routes. So the purpose for this meeting was basically to review the effort we have been putting in the trafficking of, controlling the trafficking of cannabis from Ethiopia. Tumeingia hii mkutano leo kupanga. Naelewa hii maneno ya hii miatarati inatoka pande ya our neighbor does Ethiopia through Moyale, napita katika region yetu ya central, na tunajua ile madhara ile inaleta katika area zetu, especially young vichana wale wachanga. So tunataka kuhakikisha kwamba, kwa sababu tumekutana na colleagues close, wale maofisa yetu, mini colleagues from eastern and northeastern, tumepanga hiyo mpangilio kuhakikisha kwamba hii biashara lazima ikomeshwe katika central region. Tutaweka hiyo mipangilio kamili, tufanye kazi pamoja to ensure hii kazi itafanywa mzuri. Number two, nataka kuomba pia kama courts zinaweza angalia ile hukumu zinatoa, kwa sababu ukiangalia hukumu zingine, mtu amefanya biashara ya milioni tatu alafu anapatiwa faini ya shilingi 2000. Nataka tusaidiane tuhakikishe hii watu wapate ile adabu kubwa, ile naweza kwenye discourage wananchi wasifanye hii biashara, na ile ndio tutaweka wananchi yetu katika region ya central wafanya ile biashara ya kuwasaidia, na ndio watakuwa na afya mzuri. Thank you. Kwa majina naitwa Dr. Abdi Hassan, mimi ni deputy regional commissioner ya sehemu hii ya Eastern. Kama vile ilivyosemekana hapa, tumekuja siku hii ya leo kujumuika pamoja na wadau wengi ili tuweze kuangalia awamu ya pili ama awamu ya tatu ya vita dhidi ya mihadarati, ambayo inaonekana imeanza kumea mizizi na kukita kambi katika sehemu hii ya mashariki, haswa katika kaunti za Marsabit, Isiolo na Meru. Na hivi sasa tunapiga msasa na tunajaribu kuweka betri zetu moto ili tuhakikishe ya kwamba janga hili haliendelei kukithiri na kuangamiza wananchi wetu katika sehemu hii na katika Jamhuri ya Kenya. Tuko na biashara nyingi ya kufanya, lakini hii inaonekana ndio mkato, shortcut ya watu kufanya biashara ambayo ni haramu, na hatutakubali. Na mikakati moja ama kati ya mipangilio nyingi ni kukabiliana na mambo haya. Mimi ningetaka kushukuru maofisa wa usalama leo katika sehemu ya Marsabit, haswa sehemu ya Loyangalani, kwa kuweza kunasa lori ambayo ilikuwa ikisafirisha bangi ambayo inakadiriwa kuwa zaidi ya kilo 700. Tunawashukuru sana kwa jitihada na juhudi ambayo wamefanya,
kuhakikisha kwamba dawa hizo ama mihadarati hizo hazikuweza kufikia wananchi na waweze kuadhirika. Kwa hivyo sisi tumejitolea na tunawaomba, tunawasihi wananchi wajumuike na serikali, waungane ili tuweze kupambana na janga hili. Asante sana.